السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. مجيتنا مرحمة مكلايت محمد طاهر أبو بانا، الاسم المعروف بمبليا رير أن رشيرك الدنيا. الحمد لله رب العالمين. كل مجيت كل ما دمو عند كليلة واختيبه واختياي تاكفو ما دمو عند كليلة، لكن بين دمو هايسي mujitu ndiye na iwo mujitu nampa chuoche kama kuna kubli mujitu mfanze kabrie wasi mujitu nampa sabri na imani rerie wanawe mukewe mujaze mkulaze munaze wikulaze mipaze madatairi sote kukwa ni mienzawa no wantu ufama kalta. Watu wengi wanazuizo wapigiro kwa telefono mpaka kama kondisho wana kuniwo fijiri hii mungu kasuto ndrele lakini warudilile wanvilile na miremi mkulo firo yae mkula nani misisi mkua mkula enze Somalia wakati yae na mbiro abubana yeo vilo abubana mkondisho nzimwe wanto vila abubana ishinamu nikushiro alhamdulillah ni huzini rero kwa watu wetu waamini wote ni huzuni kuru leo iko kwa watu waamini Mohamed Tahir watu wote kakake ni sawa mi hapa leo shikaranta shukode lazima zetu yae fanyizo ya buzae fanyizo zote mpaka kesho simalize mi Mohamed Tahir tarikhi ndre na ayo ntangu Somalia kwa Somalia tarikhi ndre ntangu ishkatu Suudia na utarikhi ye jina Asadi Sharif Sheikha Hezena Abakar Kulaten ni wengi Abasa wa Mzere jenani Yuz Gharibu Firo Abdurrahman Kafif Manawe Yahya wote ni watu wachusaidu watu kwa wengi wakati yao shikatusukudia alhamdulillah rabbil alamin. Tena sina manae kudhiningi kukoda meseji ina wakome ntuwamini wote Mohamed Tahir leo file watu wote wote ntuamini jadua wote apunguli mtu kake halawanganyi watu halawanganyi na watu wa Mohamed Tahir watu wote kake ni sawa kami naye mbele tarikhi nde mane mi kami naye jawabu ningi mane shifanyizo as a private private ahani jawabu ningi minae mfanyizo. Toku mtu na iwo. Chimbigia telefono. Kapapu lini chirudo. Telefono ye. Chimambila. I accept. Isi na kufanyiza. Kilma yae chimpo lini chimrudo mi. Inkastomi ni chahabache. Nae lini chimrudo. Alhamdulillah rabbil alamina. Waktiwe ingiro. Mujitu tena. Nishipa sabri kawote. Nachimdala tileni. Chimumbele ni dua. Chimumbele ni dua kawote. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.